Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Association Islamic Imara ambayo imeandaa kongamano likubwa sana na lusilingine ni musabaqa, yani mashindano ya Qur'an kwa Waislamu wote Burundi nzima. Na musabaqa huyo utafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tashfia itaanza kunako mwezi huyu wa Shaabani ambao ni tariki 20 za mwezi huu wa Shaabani. Kwa hiyo tunawatakieni sana mweze kusogea katika huduma zetu, ima katika biro zetu tuweze kuwasajili ili muweze kuhudhuria katika musabaqa huyo. Na sharti za musabaqa inazungumziwa ni kwamba anatakiwa haje mtu aliyehifadhi juzu 30, juzu 20 hadi juzu 10. Kwa hiyo tunawatakieni muweze kufanikisha hilo na muweze kukaribia katika ofisi zetu ili tuweze kuwasajili. Kwa wale ambao ni watu wa mikoani, huko, basi kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 75 56 32 50. Tunawatakieni huko wa mikoani muweze kuenda katika biro za Komibu ili muweze kujisajilisha na waweze kuwaweka katika orodha. Na watu wa hapa Bujumbura, basi karibuni sana katika Association Islamic Imara inayopatikana barabara ya 8 nambari 11 ghorofa la 2. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni Shaaban na tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'ani, kwa sababu ndipo iliposhuka Qur'ani hiyo kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Association Islamic Imara ni ya Waislamu wote Burundi nzima. Kwa hiyo wale ambao watakaotaka kujiunga nasi, karibuni sana katika biro zetu, tutawakaribisheni, tutawekeni salama kama Waislamu wenzetu ili tuweze kujiunga na kuangalia nini tunafanya katika maendeleo ya Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.